Mimi ndio nilisema William Samoei Ruto hata kuwa president. Mambo ni matatu. Damn! Na nikaambia watu you can take it to the bank. Mambo ni matatu. Uhame Kenya. Vijana wewe. Choka hapo. Choka hapo. Ndio watu wengine hapo wanajaribu kunipigia makelele saa hizi. Ati nimesema kuharibu. Nimesema mambo ni matatu. Uhame Kenya, uende jela ama usafiri uende mbinguni. Na wacha nirudie. No God, please no. No. Ndio wasikie vizuri. Kuna watu wa, sijui Azimio, sijui nyinyi watu. Watu ya Azimio ati wameenda kuissue statement hapo ati kutetea wezi. Kuna uongo hiyo, uongo hiyo. Oh my God. Na kutetea wafisadi. Bado katika hili swala na kutetea wakora. Ati watu waendelee kukula pesa ya mumia zapa. Isa kushika kuna Ruto kwa michana. Pinzi kushika na kuingia kwa serikali na wana wanawezi. Come again. Pinzi kushika na kuingia kwa serikali na wana wanawezi. Mjaribu shirani. Ah, bana, bana, bana. Wakwende kabisa. Hiyo hawezekani. No, hiyo ni uongo. Hiyo hawezekani. Sio kama tunaelewana. Eh? Continue. Ndio nimesema, wacha nirudie ndio wasikie vizuri. Mambo ni matatu. Si ndio? Wameniandika, wamejaza maneno kwa magazeti, sijui Law Society wamesema nini? Bado. Mambo bado. Sijui watu Azimio wamesema nini? Wacha nirudie ndio wasikie vizuri. Kwa nini Mungu anampatia punishment? Nimesema wafisadi, wakora, wezi. We do keep quiet. Wale wanaiba pesa ya wananchi, wameangusha kampuni ya Mumia, wameenda wakaangusha kampuni ya Nzoia kwa sababu hawa, mambo hiyo yote inaharibika. What are you saying? Alafu wanakuja hapa wanajifanya. Nimesema wafisadi wote, wakora wote. Mwaka wa 2014 mimi ndio nilisema wezi wote wahame Kenya. William Samoei Ruto hata kuwa president. Wahame ama wasihame? Na wasipohama tunawafunga jela. Na wakiendelea wapange mpango waende mbinguni. Ama mnasemaje? Mambo ya wafisadi na wakora Kenya ni ngapi? Chai. Chai. Wahame Kenya. Waende jela ama